Leo ni siku nyingine tena. Huyu mnamuona mbele yenu amefanya makosa. Kwa hiyo leo ni siku yake ya hukumu. Kama mnavyojua kwenye imani yetu, mtu yoyote atakayefanya makosa lazima ahukumiwe. Na kwa kosa alilofanya Solondo, leo hii inatoa hukumu yake. Na mvua nafasi ya ulinzi, atabaki kuwa raia tu, na ninamfukuza kwenye kasiri langu hapa. Atabaki kuwa raia kama raia mwingine. Na kupitia nafasi hii ninamtangaza askari mwingine mkuu atakayelinda himaya yetu. Siabili, kuanzia leo wewe ndio utakayekuwa mlinzi mkuu hapa. Tumeelewana? Unaweza kwenda. Mwanangu, kwa adhabu aliyokupa mfalme ni ndogo, maana yule mfalme ni mkatili sana. Hata mimi nashukuru mamangu kwa adhabu aliyonipa. Sikutegemea kabisa kuwa mfalme angeweza kunipa adhabu ndogo kiasi kile, kwa sababu adhabu yake ndogo kwake, kwetu sisi ni kubwa sana. Hivyo basi hata mimi nashukuru. Sawa mwanangu, Mwenyezi Mungu akusaidia, ila na kuomba mwanangu, niepushe tena na mabalaa. Na kuomba mwanangu, endelea kujilinda. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Mabalaa haya akupunguzia, na naamini wazi atakupunguzia zaidi ya haya. Lakini mwanangu, na wewe ujitahidi sana kuepukana na mabalaa, maana hili dogo kakusamehe, likitokea lingine naona atafanya mara mbili yake. Na mimi mama yako sina uwezo wa kukusaidia mwanangu. Sawa mamangu, mimi nimekuelewa na nitajitahidi sana kulinda hisia zangu, maana najua mfalme juu ya hii adhabu ameniweka kwenye mtego. Hivyo basi nitajitahidi kujilinda mamangu. Sawa mwanangu, Mungu naye. Mkulu, leo nimewaiteni hapa kwangu siku tukufu sana, na nina furaha sana leo. Nataka niwatambulishe binti yangu. Muda mwingi halikuwa hayupo hapa katika himaya yetu hii ya Zugwali, lakini sasa amerudi.
Kwa nahitaji mumfahamu. Binti yangu. Abe baba. Nyanyuka kuone. Huyo ndio mwanangu. Kaa. Binti yangu nampenda sana, hivyo wana Himaya nahitaji muishi naye kwa upendo na mumuheshimu. Huyu ni binti wa mfalme, apate heshima zake zote. Kwa leo sina mengi zaidi ya haya na sina mengine, ila niwatakie murudi majumbani mwenu na kila mmoja akaendelee na majukumu yake. Solondo, hebu nisubiri kwanza. Sijakuona kwenye sherehe ya mtoto wa mfalme. Vijana wenzio wote niliwakuta, lakini wewe mwanangu tu sijakuona. Ikanishangaza sana. Ni kweli mama, nisingeweza kufika katika hii sherehe kwa sababu mfalme amenipa adhabu na kuitimua kwenye tawala yake. Hivyo basi hata ningeenda asingejisikia vizuri. Yaani naumia hata mimi mamangu, kwa sababu zile sherehe mimi pia nilikuwa miongoni mwao, tukishereheka na wenzangu, tukila na wenzangu, tukinywa. Lakini leo hii kweli mama niende kama mpambe tu? Hapana, nimeamua tu nikae nyumbani. Pole mwanangu, yataisha tu, ipo siku. Sawa mama. Maskini Solondo, sio amefanya nini kwa mfalme mpaka amefukuzwa? Hata mimi sijui, huenda amefanya kosa dogo na ndio maana mfalme amemwachia, maana mfalme huwa anatoa adhabu kali sana. Tuyaache. Mlongo. Uko. Malkia tundoke. Umeshamaliza kunawa? Tuondoke. Hivi yule kijana tuliokishana naye mtoni anaitwa nani?
anaitwa Solondo, alikuwa mlinzi mkuu wa mfalme, akafanya makosa akafukuzwa. Ni kosa gani hilo alilofanya mpaka akafukuzwa? Kosa likusemwa na hakuna anayefahamu kosa lake. Basi sawa, mimi nimewaelewa. Mume wangu, unajua Solondo kwa nini kafukuzwa katika himaya ya mfalme? Mkangu, kweli mimi hata sijui. Na kwa jinsi ninavyomjua mfalme wetu kwenye himaya yetu alivyokuwa mkali na ukikosea anatoa adhabu kali. Kweli mimi hata sijui mkangu. Haya, lakini kuna kitu kinaendelea katika himaya yetu. Yaani wewe acha, lakini ujue kama yangu. Abe mwanangu. Ala hii sasa tena sisi tunakuwa. Hakika. Wanaimaya, leo ni siku yetu tukufu. Kama kawaida na desturi yetu, siku kama ya leo, mwezi kama huu, makamanda wetu, maaskari wetu wanaotulindia himaya yetu ya Zogoali, leo wanapata fursa ya kuchagua wachumba kila mmoja. Sigara mbili. Huyu ndio askari wetu mkuu wa himaya yetu iliyotukuka. Anafanya kazi kubwa sana, lakini akipata mwenza hatatulizana akili. Sigara mbili, kachague mchumba. Safi kabisa, atarudi pale pale. Tutafanya utaratibu unaotakiwa kufanywa ili aendelee kuwa mke rasmi. Anayefuata halikuniki, naye kachague mchumba.
Mwate, tutaendelea kutumia utaratibu wetu kama ulivyo ili kupata ruhusa ya kuwa mkeo. Yelo, nawe kachague mchumba. Nafikiri zoezi letu limekamilika. Asanteni wanaimara kwa kuweza kushiriki kwenye jambo hili, ila kila mmoja utaratibu utafanyika na tutafika kwa wazazi wao ili kufanya utaratibu wa ndoa. Asanteni sana. Umeshikwa na butwaa, unawaza kitu gani? Mama, sifurahi kabisa na utawala huu wa baba. Unasema? Sifurahi mamangu na utawala wa baba. Baba kabadilika. Baba kawa mkatili kwa wanaimaya. Anaonea wanaimaya bila sababu. Anatoa adhabu zisizoeleweka bila sababu. Kwa nini siku hizi babangu kabadilika? Yaani kawa mkatili kupitiliza mama. Yaani mimi sipendezewi kabisa yani. Mwanangu, wewe haujui baba yako ndio mwenye imaya ya hapa. Ndio ushikwe na butwaa namna hiyo. Hilo tendo liache kabisa, alikusaidii. Kinamsaidia baba yako. Mwanangu, usiwe namna hiyo, haikusaidia hata kidogo. Umeelewa? Sawa mama. Mbavu.
mama makulita nyomfo Solondo Zorowe nganine Solondo Wanyundunga silila Nongo Ukolo. Mimi nilikuwa natembelea kukagua imaya yangu, nimeona si vema niondoke bila kupitia hapa, kwa hiyo nimepitia kuja kuwasalimia. asante. Sawa, mimi naondoka. Mwanangu, binti mfalme ni mzuri sana, lakini mbona alivyokuangalia wewe akaleta tabasamu? Ni kweli mama, leo ni siku ya pili leo tunaonana na binti mfalme, na siku ya kwanza ilikuwa ni hivyo hivyo, alionyesha tabasamu, yaani sijajua ni kwa nini. Nilikwambia mwanangu, endelea kujilinda mpaka leo siku ya pili, aendelee kukuletea wewe tabasamu. Kwa wema gani aliyokufanyia? Mama, mimi sina ukaribu naye yule, yeye tu kila anaponiona huwa ananionyesha leo tabasamu, na sijui kwa nini mama. Mwanangu, mimi sitaki mabalaa. Lililopita limepita, wewe unataka kuliangusha lingine. Kwani hakuna watu wengine duniani kuliko huyo? Na nishakwambia nilinde. Kwa nini unakataa kunisikia? Sawa mama yangu, nimekuelewa, naomba nisamehe kwa hilo, na sitaweza kuwa na ukaribu naye. Sawa. mama kulita nyomfo Solondo Zorowe nganine Ulizani utabaki milele katika choo chako. Eti nakuuliza wewe hapo. Asa leo ni zamu yako. Hivi unakumbuka wote ulionifanyia? Nakuuliza unakumbuka? Leo uliniuma sana. Nikashindwa cha kukufanya. Sababu kiongozi ulikuwa ni wewe. Asa kama umesahau, ngoja nikukumbushe.
na binti mrembo huko vichakani, hali ya kuwa unatambua kuwa mimi kiongozi wako sina binti mrembo kiasi hicho. Wewe binti, naomba unifuate. Asa leo tumeonana na kufumwa vizuri tu. Mbona upo hivyo? Kimekukuta nini? Nakuuliza wewe, kimekukuta nini? Ina maana unisikia au? Amekupiga? Kwa kosa gani mpaka akakupiga? Sababu kubwa nini mpaka fika hatua kukupiga mwanangu? Mimi sielewi. Yeye amenikuta tu njiani, ananiambia aliyeua kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Anasikia kunipiga. Yaani mimi sina sababu yoyote ambayo alishofanya, mama mimi nashindwa hata kuelewa. Kwa nini sasa mimi nanyanyasika katika hiki kijiji? Mwanangu, basi usifike hatua ya kulia. Mwanangu, mimi nilikwambia jilinde, lakini wewe ulikataa kujilinda. Na unisikii ninavyokuambia. Sasa angalia matatizo yanakukuta hayo mwanangu. Mimi nitafanya nini? Na huyu Mfalume kila siku anatumika kaza kukufuatilia tu. Kama hukumu ilikuwa kashakupa tayari. Tatizo kubwa nini? Mwanangu, nilikwambia nisina mtu mwingine ndio mtegemea zaidi yako. Na wewe mwanangu, mbona unazidi kuniletea matatizo? Mimi nifanyeje mwanangu? Angalia umeumia wapi? Wapi umeumia? Hebu nielekeze wapi umeumia mwanangu. Mwanangu, mimi nashinda kufanya. Nifanyeje sasa? Na Mfalume ndo anatuandama. Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Mimi nimekosea nini? Kama madaraka wameshanipokonya. Lakini mimi bado tu, yaani visasi vyake vyatokea enzi hizo ambazo mimi amri alizokuwa ananigia Mfalume kuzifanya. Leo hii mimi anakuja ananikuta tu njiani niko na shughuli zangu. Sasa mimi nitembelee wapi mamangu? Sijafanya kosa lolote. Leo hii mimi anakuja ananipiga, ananionea. Kwani nakosa amani kwenye hiki kijiji? Basi mwanangu. Mama, nachoka. Sawa, hata mimi nachoka na madaraka haya kwenye hichi kijiji. Manyanyaso yamezidi tena mwanangu. Kila unapopita wewe tu, ukifanya hivi wewe tu, tutaishi vipi? Lakini tuna Mungu, ipo siku yatakuisha tu haya. Mwenyezi Mungu tuko pamoja naye. Na mimi naendelea kuomba dua kwa Mungu.
Mungu atatupokelea tu dua letu. Umenisikia mwanangu? Mimi mama, nimekuelewa, lakini mfalme anachokifanya sio vizuri wewe. Kwa nini utawala wake unatukosesha sisi amani? Sawa mwanangu, na manga kwambia ujilinde. Huu ni utawala wake. Nilikwambia ujilinde kwa maana, lakini wewe utaki kunisikia. Sijui kikubwa unachokitafuta nini. Mama, wala sio tatizo kujilinda. Mimi najitahidi sana kuepuka na kuwakwepa, lakini wao ndo bado wananifuata kwenye maisha yangu. Kama uongozi sijaanza kuchukua, na mimi siendelea na maisha yangu. Lakini leo kila kukicha kile ninapojaribu kuwakwepa, lakini wao bado tu wananifuata. Basi mwanangu, yatakwisha tu. Umenielewa? Mwanangu, yatakwisha tu. Lakini yamezidi. Mfalme kazidi. Kila mmoja tunapojitahidi, lakini bado yupo na wewe tu. Na kama kazi alikufukuza mwenyewe. Na kuna kosa gani lisiyokwisha? Kila siku hayo tu. Mimi nimechoka. Mama, mimi naahidi kama utaendelea kunifuatilia hivi, ipo siku tu na mimi nitalipiza wa hivi. Siwezi kutulia, siwezi kukaa kimya juu ya hili. Nisikilize. Tumemwachia Mungu, Mungu atamaliza. Usinunue kosa lingine. Wako wengi wale. Huwezi kuwadhibiti mwanangu, na nisikia ninapokuambia. Nisikilize ninachokuambia mimi mama yako. Huwezi kuwadhibiti mwanangu wale. Usiniletee tena matatizo, mimi siwezi. Hali yangu mimi ya chini, wewe na hali ya juu. Umenielewa? Umenielewa ninapokuambia? Sawa mama. Unatoka wapi? Nilikuwa nyumbani. Unaweza kuniambia ulimwaga nani hapo? Najua kila kitu hicho kifanya huko. Na najua unakotoka. Kwa nini umempiga Solomba? Haitaka kunidhuru. Kuna mimi nikajiana. Tangu lini Solondo akawa mkorofi kwa pia wake? Na wakati inajulikana kabisa katika himaya hii yeye ana adhabu. Naomba nisikilize. Sihitaji kabisa hiyo habari ijirudie tena. Na ikijirudia, wewe ndio utafuata adhabu. Sawa? Sawa mkuu. Hai kwenye himaya yangu ionekane kuna mtu mwingine ana amri zaidi yangu mimi. Mimi ndio mwenye amri. Na ndio mwenye kutoa adhabu yoyote hapo. Sio mtu mwingine. Sawa? Sawa mkuu. Karibu sana. Nishakaribia. Bwana, niseme asante sana kwa kutukaribisha na kutupokea. Na lengine tuongee kwenye mada kuu kwanza, hilo tuleta hapa.
Tusio tunaongea tu juu. Nimeona ngoja kwanza nifike mwenyewe. Huyu ndo kijana wangu ndio mbona hapa. Waangalie wale. Umeona? Mwamba, hatuwahi kuniangusha. Tumeke hapa hiki. Sasa huyu ndo nataka aje kumua mwanao. Sawa. Mimi na mke wangu tayari tumeshakubaliana, kwa sababu kama tulivyokuwa tumezungumza mwanzo, basi hatukuwa tena na pinde. Kwa hiyo siku zote binti mfalme anaolewa na mtoto wa mfalme. Kwa hiyo na sisi hatuna sababu tena mtoto wetu binti yetu mfalme haolewe na waraia wengine. Tunahitaji apite mule wanamopita wazazi wake, naye apite mule. Kwa hiyo hili jambo mimi na mke wangu hapa tumeshalizungumza vizuri na limeshaisha. Umeelewa mamangu? Mamangu. Mkwe zangu. Umeelewa? Afu wewe mbona unaangalia joli kama hivyo? Njoo hapa. Ita huku. Jauje. Tuendelee na mengine. Sisi kama tulivyokuwa tumesema awali kwamba hili jambo kwetu sisi limeshalipitisha na tumekubaliana kabisa mimi na mke wangu. Kwa hiyo halina tabu, kazi imebaki kwenu tu. Basi tuseme jambo limeisha. Vigele kidogo. Vigele. Imeisha hiyo. Imeisha. Safi. Binti yangu. Abe baba. Nimekuita hapa ili nikupe taarifa njema. Taarifa yenyewe, umepata mchumba. Ni mtoto wa mfalme wa himaya ya Msolo. Kwa hiyo tumeona mimi na mama yako hapa tumejadiliana, kwa sababu mwanetu umetoka kwenye falme, basi unaolewa kwenye falme. Na ni jambo zuri, kwa sababu umetoka kwenye falme unakwenda kwenye falme. Kwa hiyo hatuhitaji tena kuchelewa. Kwa siku 3 hizi tutafanya sherehe hapa kubwa. Mwanetu utaolewa na utaondoka na huyo mtoto wa mfalme na ugeni wote uliokuja hapa. Huo ugeni hupo hapa. Kwa hiyo hautaondoka mpaka wewe utakapokamilisha jambo lako. Utaolewa vizuri, utaondoka mwanangu. Mwanangu, umemsikia baba maneno aliyoyaongea. Unatakiwa mwili wako ujiheshimu, utulie. Umenielewa? Tulia mwanangu. Kiwangu. Siku ya sherehe yetu ya kuwezesha mtoto wetu tutaifanya iwe kubwa. Wanaimaya wote hapa washangae. Wale hapa wachome nyama hapa, wapige ngoma vizuri. Mtoto wetu anaolewa, binti mfalme. Wangu, yani mimi cheza na kuambia kwa kishindo, kwa kishindo. Yani hapa pachangamke kwa mfalme. Yani unajua mfalme uwe na kishindo na kitetemeko kikubwa. Yani yani sijui hata kusema sina. Yani mume wangu yani. Basi sawa, tutakuwa jambo zuri kwetu. Sherehe yetu itakuwa kubwa. Wanaimaya wote watajumuika kwenye uwanja wetu, na sisi tutaifanya sherehe
iwe sherehe kweli kweli, au unasemaje? Hamna shida mme wangu, yaani iwe sherehe ya maana kabisa, mpaka watu washangae kijiji hiki kwa mfalme, yaani kunakuwa na kishindo kikubwa. Basi itakuwa jambo zuri. Malikia, tunaenda wapi huko? Bora nikaishi msituni kuliko kuolewa na mtu nisiyompenda. Hapana, mimi siwezi kwenda, mfalme namjua. Siwezi kurudi nyumbani mpaka ule ugeni utakapoondoka, na mimi ndo ninaotoa amri. Tuondokeni. Nyesi mmeambiwa nilinde mimi, nifuateni. Mkolo. Mfalme, Malikia kakimbilia msituni. Kwa nini amekimbilia msituni? Kasema hayuko tayari kuolewa na mwanaume ambaye asompenda. Hivyo basi, hatarudi mpaka wageni wako watakapoondoka. Asante kwa taarifa. Jelo. Ya mbili. Naomba mjiandae mwende msituni. Hakikisheni mnarudi na Malikia hapa. Sawa? Sawa. Useme melita hapa unakaa kimya tu, ndio uongee na kusikiliza. Nimekuitani hapa kwa hili taarifa moja. Mwanangu ametoroka huko ndani. Ayo. Kwa hiyo watalishughulikia hili kwa wakati, na wakimrudisha hapa basi majambo yote yatakuwa sawa. Ila kwa sasa ni kurusuni tu kwanza. Muende nyumbani, alafu tutafanya mawasiliano. Achana naye mbwa tu bana. Lakini umesema narudi. Yaani kuwa na uhakika nao kabisa. Una uhakika? Mimi nina uhakika. Na Kiuchi sijawahi kukuangusha hata siku moja. Wewe mimi rafiki yangu. Kiuchi, usio na pressure. Huyo mume wangu, muamini. Yaani huyu yuko shapu kabisa. Huyu ni mume wangu. Yaani wewe muamini. Kiuchi, unanielewa? Nielewe baba yangu.
Zorowe nganine Solondo. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo. Mama! Niacheni! Solondo, Solondo, Solondo. We Huyu ndio nilofanikiwa kumuona. Solondo. Binti, mwanangu yuko wapi? Sijui chochote mfalme. Alinitoroka na kuelekea msituni. Sawa, mwacheni aende. Asante mkuu. Yelo. Naam. Damchanga. Naam. Nahitaji muende kwa Solondo ukamwambia arudi kazini haraka sana. Sawa. Mama kulita nyomfo. Odi. Karibu. Solondo. Zorowe Nongo Kulu. Solondo yupo? Hayupo. Tumetumwa na mfalme.
Akirudi anahitajika na mfalme haraka sana. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo. Solondo, Solondo, Solondo. We tumeenda kwa kina Solondo ila hatukumuona. Mmeambiwa yuko wapi? Kasema ajui alipoenda. Siambi. Hakikisha unaongoza wenzako kumtafuta Solondo aliko ili kumrudisha kwenye majukumu yake. Sawa? Ndugu yangu, Abe, eti nasikia binti mfalme ametoroka, alipo kwenye himaya. Ametoroka? Ndiyo. Ametoka lini? Inavyosemekana ametafutiwa mwanaume kutoka kwenye himaya nyingine, ila binti mfalme yule mwanaume hajalizika naye na ndio maana ameamua kutoroka. Huenda atatoroka katika himaya yetu. Kwa nini unasema hivyo? Hapana, mimi nimesema tu. Amna. Binti mfalme, kwa nini umekataa kuolewa na kukimbia kwenye himaya, kukimbia kwa msituni? Hapana, sihitaji kuolewa na mwanaume kutoka mbali na himaya yetu. Sasa hauoni kuwa unamvunjia heshima mfalme? Maana ugeni umetoka mbali, umekufuata wewe, leo umekimbia. Baba yako namshushia hadhi yake. Solondo, siwezi kuolewa na mwanaume nisiyompenda, na pia siwezi kuolewa na mwanaume aliyokuwepo mbali na himaya yangu. Nitajuaje tabia zake? Kwa hiyo kitu mimi siwezi kwa kweli, na ndio maana nimekimbia nyumbani nije nikae huku msituni. Ila ni kweli wazazi wengi huwa waangalii mioyo ya watoto zao, huwa wanaangalia heshima na maslahi juu ya utawala wao na miongozo yao ya maisha. Nimeshashuhudia ndoa nyingi sana zikipita, mabinti kama nyinyi mkilazimishwa kuolewa na watu ambao msiowapenda, ili mradi tu mzazi apate sehemu ya mali au apate heshima katika kijiji. Na wazazi wengi huwa wanafanya hivyo hivyo. Sasa binti mfalme, wewe unasema unataka kuolewa na mtu kutoka mbali na himaya yetu, na sheria ya kijiji chetu huwa mtoto wa kiongozi hawezi kuolewa na mtu wa kawaida, lazima ataolewa na
mtoto wa kiongozi mwingine. Hilo nao lilifikiria vipi? Solondo, mapenzi ni hisia, na kila mtu huwa anahisia na mtu ambaye anampenda. Inawezekana ukawa kiongozi lakini usimpende kiongozi mwenzio, ukampenda mtu ambaye sio kiongozi. Kwa hiyo ndo mapenzi hapo hivyo. Basi sawa, kama mapenzi ni hisia, ila kama ningekuwa ni mimi baba yangu ni kiongozi, ningeenda kuchagua kwenye familia, na najua mule ndo anapatikanaga mabinti wazuri kuliko hata humo ambapo tunapoishi. Na Mchanga. Naam. Mwanao sijamwachia, ila nimemwacha kama mtego ili wewe ukamuoje mwanao. Mwanangu yuko wapi? Na nahitaji uniletee taarifa zilizokuwa za ukweli. Sawa mkuu, nimelitambua hilo, nitalishughulikia. Mchanga. Naam. Binti yangu ninampenda sana. Binti yangu ninampenda sana. Fanya chini juu, binti yangu harudi nyumbani. Sawa, nimekuelewa. Mimi sina shida, nitalifanya hilo kwa kama kiongozi wangu. Na Mchanga. Naam. Nahitaji unipe taarifa zilizokuwa sahihi, na kama utaniletea taarifa za udanganyifu, adhabu kali itakupa. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo, Solondo, Solondo. Solondo.